jana kulikuwa na recruitment ya ofisa wa polisi ule Nandi South Kokochoi, na yale ambayo yalifanyika pale nilisema kwamba hayakuwa mambo ya kuridhisha sana. Kuna msichana ambaye aliweza kukimbia na akaweza kuongoza katika hiyo kukimbia, ndiposa aweze kupata hiyo nafasi ya kuandikwa kama ofisa wa polisi ambaye anaitwa Nancy Chikrui, ambaye anatoka Terik Kapures location na Kasenge sub location, ambaye baada ya kukimbia hiyo mwendo wote na baada ya kushinda na kuwa nambari moja hakuweza kuchukuliwa. Licha ya hayo, kulikuwa na wengine pia ambao walikuwa wanatoka Terik ambao wengine hawakuweza kuchukuliwa, na mwishowe Terik ikakosa nafasi. Inasikitisha ya kwamba haya yanapoendelea. Juzi pia tulikuwa na recruitment ya jeshi, Terik pia haikuweza kupata nafasi hata moja. Tunaona kwamba Terik community ni one of the marginalized communities katika Kenya hii yetu, na wanapo katazwa nafasi ya kuongoza ama ya recruitment ama ya kazi ni kuwatenga zaidi. Kwa hivyo mimi nitasema kwamba hiyo exercise ya polisi ikuwe nullified, turudie tena each area iweze kupata nafasi zake, na pia waongezee nafasi Terik kwa sababu ni eneo ambalo imekuwa marginalized kwa muda mrefu. Asanteni sana.